Mine to platinum diamond, total like Manyema 3D, D Tatu, Mondi Bin Laden, Simba, Chibu Dangote, Tifa's Daddy, Ebwana Daniel Ringa. Mina timi yangu zimi ya WCB. Tutakuwa hapo kuhakikisha tunakupa burudani. So mwambie yule, amwambie yule, na yule, na yule, na yule. Kwamba, imbombo ngapi. You already know what it is, like.